salatil kusufi, mlango wa swala ya kupatwa jua na mwezi. Tunazungumzia swalatul kusufaini, swala ya kusufi mbili, kwa maana kusufi shamsi wa kusufi al-qamar. Kwa kafu kusufi shamsi ni kupatwa kwa jua. Kwa he ukisema khusufi ni kupatwa kwa mwezi, khusufi al-qamar. Kwa lugha ya kujumuisha vyote viwili ni kusema al-kusufaini, swala ya kupatwa na jua na mwezi, swala ya kupatwa jua na mwezi. Kwa hiyo sheria au sharia imeweka kikipatwa kimojawapo kati ya vitu viwili hivyo, sio kufanya mambo mengine, bali sunna aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuswali swala maalumu ambayo hapa leo nitaizungumzia. Na kabla mambo haya, huko nyuma watu walikuwa jua likipatwa au mwezi ukipatwa, basi wengine tena wanapiga vitu vyao, kama ni mabati papa, jamani, haya muachie huyo, mashaallah. Au ngao nakutana akalikiri Allah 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 Allah. Jambo zuri kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo zuri, lakini halikupokewa hilo. Ijapo kwamba lafaa, kuna swala maalumu ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha, kwa akasema hiya sunnatu muakada, yo ni sunna yenye kukokotezwa. Yani yenye kukokotezwa ni kwa maana imesuniwa zaidi. Wayundabu lahal jamaa, na inasuniwa kwayo jamaa. Fil jami', katika msikiti wa Ijumaa, msikiti unaokusanya watu, ndio swala hiyo inatakiwa swaliwe hapo. Wayahdhuruha man la hay'ata laha, atahudhuria swala hiyo yule ambaye hana kipambo, minan nisai, katika wanawake, manake hana show, wale wazee wale. Asema kahirmatin, kama wanawake wakongwe wale. Wa amma dhawati lhayati fayafalnaha fi buyutihinna, ama wale wanawake wenye show, wenye urembo hawa, basi asema wataifanya katika majumba yao. Haya, nasema wahia rakaatani, nayo ni rakaa mbili. Wa aqalluha, na ucheche wake ayuhurima bihima, ni kuhirimia hizo rakaa mbili. Fayakrau lfatiha, atasoma surati lfatiha. Thumma yarkau, kisha atarukuu. Thumma yarfau, kisha atanyanyuka tena, atarudi pale pale kwenye itidali alipokuwa. Fayakrau lfatiha, atasoma fatiha kwa mara ya pili na sura. Thumma yarkau, kisha atarukuu tena. Fayatmainu, hapo atatulia, kisha atanyanyuka tena. Thumma yasjudu sajdataini, kisha atasujudu sijida mbili. Fahadhihi rakaatun, hii hapo ndio ni rakaa moja. Fiha qiyamani, ambayo ina visimamo viwili. Wa qiraatani, na visomo viwili. Wa ruku'an, na rukuu mbili. Thumma yusalli thania kadhalika, kisha ataswali raka ya pili kama hivyo. Kwa hiyo hapa ambayo nataka tukifundishe ni kwamba ukipatwa mwezi, likipatwa jua, watu watakusanyika katika msikiti unaoswaliwa Aljumaa, kisha wataswali rakaa mbili, swala inayoitwa swalatul kusufi au swalatul khusufi. Atahirimia imamu na watu wote watahirimia swala hiyo. Halafu ni kwamba
atasema mtu kama ni kwa matamko au ni kwa moyo, kwa sababu kuna ikhtilafu lakini nia mahali pake ni moyoni. Usalli rak'atayn sunnatal kusufi lillahi ta'ala. Naam, au usalli rak'atayn sunnatal kusufi lillahi ta'ala. Kisha baadaye atasoma suratul Fatiha na sura, lakini sura zake zitakuwa ziwe ndefu sana. Kisha ataruku, Allahu akbar, samia Allahu liman hamida, anasoma suratul Fatiha na sura nyingine ndefu, anaruku na Allahu akbar, kisha samia Allahu liman hamida, anakwenda kusujudi sijida mbili. Akirudi rakaa pili kadhalika anafanya hivyo. Ni swala yenye maajabu kidogo ambayo imetofautiana na swala nyingine. Haya, kwa hiyo anasema wala yajuzu ziyadatu qiyamin wa rukui litamadi alkusufi, haijuzu kuzidisha tena kisimamo chengine na rukuu nyingine kwa kule kuendelea kule kupatwa ile jua au mwezi. Mfumo wake ndio huo, usije ukaona kwa sababu mwezi bado unaendelea kusujudi kurukuu, unarudi unarukuu na hapana. Rukuu ni hizo mbili katika kila rakaa moja. Wala yajuzu naqsu litajliyatin, haijuzu kupunguza ukawa unaswali kama swala za kawaida ukarukuu rukuu moja tu na kisimamo kimoja kwa sababu ya kuachiwa huo mwezi au hilo jua. Utakwenda na mfumo huu ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Wa akmalu ana ukamilifu wake ay yaqra baada al-iftitah, ni kusoma baada swala ya duaul iftitahi, dua ya ufunguzi wa swala ile, wa ta'awudh na a'udhu bila wal fatiha na al-fatiha al-baqara, kusoma sura al-baqara kama nilivyosema kwamba watakuwa mtu asome sura ndefu sana fil qiyam al-awwal, katika kisomo cha kwanza, wa ala imran na ali imran fi thani, katika kisomo cha pili, wa nisai na surati nisa fi thalith, katika kisimamo cha tatu, wal maida na surati al-maida fi rabi', katika kisimamo katika rakaa ya 4, au na hawadhalika, au mfano wa hivyo. Si lazima hilo, lakini katoa mfano kwamba ni hizo au nyingine zilizo ndefu. Wa yusabbihu fi rukuu al-awwal, atamsabihu yeye katika ile rukuu ya kwanza, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, biqadri mi'ati aya, mashaallah, kwa kiasi cha aya 100. Hivyo ndio unavyoswaliwa hiyo. Kwa hiyo sio kwamba unasema mara tatu, kiasi cha mtu aliyesoma aya 100. Aya 100 min al-Baqara, yani kutoka katika sura al-Baqara, kwa sababu sura al-Baqara aya zake ni ndefu kidogo. Wa fi thani, na katika raka rukuu ya pili, biqadri 80, kwa kiasi cha aya 80. Wa fi thalithi biqadri 70, na katika rukuu ya tatu kiasi cha aya 70. Wa fi rabi, na katika rukuu ya 4 biqadri 50, kwa kiasi cha aya 50. Basi kisha baada ya swala hiyo ina hutuba, thumma yakhutubu khutbataini kaljuma, kisha baadaye atahutubu hutuba mbili kama vile Ijumaa. Kwa hiyo ndio swala ambayo leo tumekusudia kuizungumzia, swalatul kusuf. Tutakutana katika kipindi kingine. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaykum.